Shalom, shalom mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na pia ndugu msikilizaji, na kukaribisha tena kwenye maombi yetu ya siku ya leo. Kama ambavyo unafahamu, huu ni mwezi wetu wa 11 na ni mwezi wa kugeukia adui zako. Mungu alipotupa kichwa cha mwezi, alikusudia kutupa ushindi kwenye maisha yetu. Watu wengi wa Mungu wameonewa na nguvu za giza kwenye maisha yao. Wameonewa na watu wabaya. Wamejawa na maumivu kwenye mioyo yao. Wamejeruhiwa kwenye mambo mbalimbali. Na wamemuomba Mungu kwa muda mrefu, na wanadhani au wanafikiri Mungu amesahau. Lakini leo Mungu amekuja, anasema geukia adui zako, kwa sababu Mungu anataka kukushindia na kukusaidia. Kwa sababu mtu wa Mungu, ukisoma neno la Mungu, watu wote waliogeukia adui zao, ulikuwa ni muda sahihi wa Mungu kuwapigania. Mungu kuwa mwamuzi juu ya changamoto walizokuwa wanapitia. Mungu kuwa mwamuzi juu ya kesi zilizokuwa zinasumbua maisha yao. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ndani ya mwezi huu Mungu anataka kuwa mwamuzi wa maisha yetu. Mungu anataka kumaliza kesi zetu. Na Mungu anataka kutupa haki zetu. Sasa mtu wa Mungu, hauwezi kupewa haki yako ukiwa umekimbia. Mungu anasema rudi na geukia adui zako, ili uone ya kuwa yeye ni mwema na amekusudia kukutenda mema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ndugu msikilizaji, kabla hatujaendelea mbele, Roho Mtakatifu ametusisitiza sana ya kwamba tupate nafasi ya kuomba toba na rehema kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Wote tunaosikiliza maombi haya tunajua kinachoendelea kwenye nchi yetu ya Tanzania. Roho Mtakatifu anataka kutusaidia. Kwa hiyo muda huu, karibisha watu wako wa karibu, ndugu zako, jamaa zako, wote kwa pamoja tumimine mioyo yetu mbele za Bwana. Tuombe toba na rehema. Tuiombee nchi yetu ya Tanzania. Tuombee ardhi yetu ya Tanzania. Tuombee uzuri wetu wa Tanzania. Na tuombee mipaka yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba twende kwenye neno kidogo ili tuweze kuingia kwenye maombi. Naomba nisomee Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Maana yake nini? Mungu ametuita ili tuombe mbele za uso wake,
Na kwa andiko hili, mtu wa Mungu, tutaombea nchi yetu ya Tanzania. Neno la Mungu linazungumzia vipengele vikuu 4 kwenye hili andiko. Anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Manake mimi na wewe, mtu wa Mungu, Mungu ametuita mbele zake, ametuita twende kwa maombi. Anasema wakijinyenyekeza. Manake tukishuka wote kwa pamoja na kuomba na kuutafuta uso wa Mungu, basi Mungu atasikia maombi haya tunayoombea nchi yetu. Atasikia toba hii tunayolia kwa ajili ya nchi yetu. Basi Mungu ataiponya nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ndugu msikilizaji, usiku wa leo twende mbele za Mungu kwa pamoja. Tuombe toba, tuombe rehema, tujinyenyekeze mbele zake, tuutafute uso wake. Mahali popote ulipojificha, mahali popote ulipogeuka, neno lake linasema kwa kunyenyekea na kwa toba Mungu huwa anasikia. Kwa hiyo Mungu akisikia maombi haya tunayoyaomba, Mungu ataiponya nchi yetu, Mungu atailinda nchi yetu, na Mungu ataisaidia nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Ngoja twende mbele kidogo, mtu wa Mungu. Dada Krista, naomba nisomee Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Mwanzo 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko, neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Kaini, yuko wapi Habili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Mtu wa Mungu, nimekwambia leo, Roho Mtakatifu ametuita tuombe toba na rehema kwa ajili ya nchi yetu, kwa sababu damu, mtu wa Mungu, ina sauti. Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, unamuona Mungu anazungumza na Kaini, na Mungu anamwambia Kaini wazi wazi, damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi na wewe lazima tuombe toba na rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania, ili kunyamazisha sauti zote za damu kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, damu ya Yesu inanena mema. Kwa hiyo mtu wa Mungu, damu yoyote unayoiona ina sauti na inanena. Kwa hiyo tutakapoenda mbele za Mungu kuomba toba na rehema, kwa hiyo kwenye ardhi yetu itasikika mema, sio laana, sio mabaya, sio magumu. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kuutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni juu. Mtu wa Mungu, Mungu akisema ikiwa watu wangu ni nani? Ni mimi na wewe. Kwa hiyo wote twende mbele za Mungu tujinyenyekeze. Mungu akiiponya nchi yetu, Mungu akiiponya nchi yako, manake nini? Mahitaji yako yoyote unayoyatafuta kwenye maisha yako, Mungu atakupa. Amen. Neno la Mungu linasema, mtu wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu, Mungu alimuumba kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi, mtu akawa nafsi hai, na Mungu akamweka mtu juu ya ardhi ili ailime, ili aitunze, ili imzalie mema.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiseme haya maombi hayanihusu. Upo juu ya ardhi. Amen. Na Mungu amekuweka juu ya ardhi ili uishi ustawi. Kwa hiyo ni jukumu la kila mtu kuilinda ardhi. Amen. Ni jukumu la kila mtu kuitunza ardhi. Amen. Kwa hiyo unaposikia sauti hii, mwambie na mwenzio, msisitize, omba tena, mkumbushe kila siku, sema neno juu ya nchi yako. Amen. Sema neno juu ya ardhi yako. Amen. Mtu wa Mungu, tunaishi kwenye ardhi. Tunatarajia Mungu atupe kazi. Tunatarajia Mungu atupe ndoa. Tunatarajia tufanikiwe kwenye ardhi. Tunatarajia tuinuke kwenye ardhi. Tunatarajiwa kuwa na afya kwenye ardhi. Sasa Mungu akiangalia ardhi uliyopo, inasema nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema Mungu akamwambia Kaini, akamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi? Hili swali ambalo Mungu alimuuliza Kaini. Mtu wa Mungu, Mungu ana uwezo wa kukuuliza wewe. Mungu akikuuliza ndugu yako yuko wapi, utamjibu nini? Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ngoja nikupeleke mbele kidogo. Dada Krista, naomba nisomee Mwanzo 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Mwanzo 4 mstari wa 11 mpaka wa 12. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Amen. Ukisoma ili andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema, basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Haya ni maneno ambayo Mungu anasema na Kaini. Mungu alipomaliza kumuuliza Kaini habari za ndugu yake, unamwona Mungu anapitisha laana. Mtu wa Mungu, hii laana inayopita kwa Kaini inaenda kwenye ardhi kwa sababu ya damu. Ndiyo maana leo Roho Mtakatifu ametuita, mtu wa Mungu, tuombe toba na rehema kwa ajili ya taifa. Kwa sababu kama hatutaomba, hii laana itapita, mtu wa Mungu. Unaona, ilitoka kwa Kaini, ilienda kwenye ardhi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, damu inapomwagika kwenye ardhi, Mungu anapoangalia, amuangalii mtu, anaangalia ardhi. Mungu anapopitisha adhabu, apitishi kwa mtu, anapitisha kwenye ardhi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, mimi na wewe tusijihesabie haki. Wote kwa pamoja twende tuombee taifa letu, tuombee nchi yetu, tuombee ardhi yetu. Neno la Mungu linasema hivi, utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Mungu anamwambia Kaini atakapoilima ardhi haitampa mazao. Kwa sababu gani? Ya damu. Anamwambia Kaini, hautakuwa na makao duniani, utakuwa mtoro, utahangaika, hautakuwa na mipaka, hautastawi. Kwa sababu gani? Ya damu. Ile damu iliyo kwenye ardhi ilikuwa inafanya nini? Inatoa sauti. Mungu alipokuwa anaangalia ardhi ya Kaini, anasikia kelele za damu. Mtu wa Mungu, twende mbele za Mungu leo, tuombe. Mwambie mtu wako wa karibu, omba. Ni jukumu letu, mtu wa Mungu. Isipite siku hujatamka neno kwenye ardhi yako, hujatamka neno juu ya taifa. Na wewe unaisikia sauti hii, uko nje ya taifa letu, liombee. Tamka neno lakini lililojaa toba na rehema. Usiseme neno jingine. Mwambie Mungu, rehemu taifa letu. Mungu, samee taifa letu.
Neno la Mungu linasema Mungu anamwambia Kaini, sauti ya damu iliyo kwenye ardhi inanena, naisikia, na Mungu anakuja kuamua. Neno la Mungu alituelezei ile damu ilikuwa inasema nini, lakini unamwona Mungu anasimama kama hakimu, unamwona Mungu anasimama kama mwamuzi, na amwelezei Kaini lile damu ilikuwa inampa mashtaka gani, lakini Mungu anailaani ardhi ya Kaini. Mtu wa Mungu, Mungu alipomuumba mwanadamu alimweka astawi kwenye ardhi, alimweka aenee kwenye ardhi, alimweka atunzwe kwenye ardhi, alimweka aishi kwenye ardhi, lakini unamwona Mungu anailaani ardhi ya Kaini. Maana yake nini? Kaini hana baraka. Maana yake nini? Kaini hawezi kufanikiwa. Mtu wa Mungu, mimi na wewe ni jukumu letu. Roho Mtakatifu ametualika. Ausikii sauti hii kwa bahati mbaya. Wewe umekusudiwa kwa majira haya, umekusudiwa. Usiseme hili sio la kwangu. Upo kwenye ardhi ipi? Ardhi inasemaje? Sasa hivi Mungu akiangalia anaona nini? Neno la Mungu linasema Mungu hakuibariki ile ardhi. Mungu alilaani, na ile laana alimwambia Kaini, ardhi haitakupa mazao. Kaini, utakuwa mtoro, hautakuwa na makazi. Mtu wa Mungu, nyakati hizi ni nyakati za uovu. Twende mbele za Mungu wote kwa pamoja, tumimine mioyo yetu, tulililie taifa letu la Mungu. Usimnyoshe mtu kidole, hakuna anayestahili. Neno la Mungu linatuambia wazi kabisa, wote tumefanya dhambi, tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, wote tunastahili kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya toba, kwenda mbele za Mungu kwa ajili ya kulia machozi. Tumwombe Mungu rehema. Ndio maana juu nimekusomea kwenye Nyakati ile wa pili, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu, halijaweka idadi, halijataja kabila, halijataja rangi wala dhehebu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Watu gani? Wote. Mimi na wewe ni jukumu letu, mtu wa Mungu. Twende mbele za Mungu, tuombee ardhi yetu, tunene rehema za Mungu kwenye ardhi, tunene rehema za Mungu kwenye nchi yetu, ili Mungu akisikia haya maombi, akija kuzungumza na wewe, atamke baraka kwenye ardhi, atamke udhihirisho wa nguvu zake kwenye ardhi, atamke kudumu na kuenea kwenye ardhi, atamke mazao mengi ya kuzidi kwenye ardhi. Ngoja nikupeleke mbele kidogo, mtu wa Mungu, utanielewa. Naomba nisomee Yoshua 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Yoshua 5 mstari wa 13 mpaka wa 15. Ikawa hapo Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe u upande wetu au upande wa adui zetu? Akasema, la, lakini nimekuja sasa, nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu, akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Huyo amiri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahali hapo usimamapo ni patakatifu. Yoshua akafanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtu wa Mungu, ukisoma ili andiko kwa habari ya Yoshua,
Neno la Mungu linasema Yoshua alipokuwa karibu na mji wa Yeriko, akavua macho yake na kuangalia, na tazama, mtu mume akasimama kumkabili mbele yake, naye alikuwa na upanga wazi mkononi mwake. Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Mtu wa Mungu, tunapomzungumzia Yoshua, tunajua ndiye aliyetembea na Bwana, alifanikiwa kuwaingiza wana wa Israeli Kanaani. Neno la Mungu linasema walipokuwa Yeriko, Yoshua alipokuwa amesimama, anasema akatazama, kuvua macho, manake akaangalia mbele, akamwona mtu amesimama. Yoshua alijua yule ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Alikuwa ni malaika wa Bwana. Yoshua kwa kufikiri yeye ametembea na Bwana, Bwana amemtoa yeye kote huko na kumleta pale, alijua yule malaika atakuwa upande wao. Lakini angalia kitu ambacho malaika anamjibu. Neno la Mungu linasema hivi, Yoshua akamwendea na kumwambia, je, wewe upande wetu au upande wa adui zetu? Kwenye mstari wa 14 akasema, la, lakini nimekuja sasa, nili amiri wa jeshi la Bwana. Yoshua akapomoka kiusouso hata nchi, naye akasujudu. Akamuuliza, Bwana wangu aniambia nini mimi mtumishi wake? Yule amiri jeshi wa Bwana, yule malaika, mahali pale alipokuwa, alimwambia Yoshua, siko upande wako wala siko upande wa adui zako, siko upande wako wala sipo upande wa mtu mwingine, mimi niko upande wa Bwana. Hapa nilipo, yeyote atakayefanya mapenzi ya Bwana nitakuwa upande wake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, usiseme mimi nilivyo, Bwana yuko upande wangu. No, haujui upo salama au haupo salama. Malaika wanapokuja kwenye taifa, malaika wanapokuja kwenye nchi, wanatimiza kusudi la Bwana, wanatimiza malengo ya Bwana. Aliye upande wa Bwana ndiye malaika alipo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu ametuita leo kwa ajili ya kuomba toba na rehema. Yule atakayeomba toba na rehema, manake Mungu akimwangalia atamrehemu. Manake Mungu akimwangalia ataona damu ya Yesu inayonena mema. Amen. Manake amiri jeshi wa Bwana ambaye ni malaika wa Bwana atamfeva yule anayeomba toba. Usiseme mimi ni nabii wa Bwana. Usiseme mimi ni mtumishi wa Bwana. Usiseme mimi Mungu aliniambia. Hapana, mtu wa Mungu, hili ni letu sote. Jukumu la kulinda nchi, la kulinda taifa ni letu sote. Mtu wa Mungu, unasema mimi nililinda, ungeomba. Mtu wa Mungu, maombi angetosha. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, Mungu alimwambia Ibrahimu, angekuwepo hata mmoja, je, ningeipiga nchi? Mungu alimwambia, la, kwa ajili ya mmoja sitaipiga nchi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama tungeomba sawa sawa, manake kuna mahali tungekaa na Mungu. Kwa hiyo yeyote anayeisikiliza sauti hii, twende mbele za Mungu wote. Amen. Tukalie mbele za Bwana. Amen. Tukamimine mioyo yetu mbele za Bwana. Amen. Ili Mungu atuponye wote. Amen. Ili malaika wa Bwana watuhudumie wote. Amen. Kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba nisomee Maombolezo 3 mstari wa 22. Maombolezo 3 mstari wa 22. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Kwa hiyo tunaenda kuomba rehema ili tusiangamie. Tunaenda kuomba rehema ili Mungu atuhurumie. Amen. Tunaenda kuomba rehema ili Mungu atuangalie. Tunaenda kuomba rehema ili Mungu aponye
taifa letu. Amen. Ili Mungu ahurumie taifa letu. Amen. Mungu akihurumia taifa letu, manake Mungu amehurumia watu waliokuwepo kwenye taifa. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, Mungu akamlaani Kaini, ile laana ikaenda kwenye ardhi. Kwa hiyo kwa mtu ardhi inalaaniwa, na kwa mtu ardhi inabarikiwa. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sisi tukiomba rehema, tukiomba toba kwa mtu, sisi Mungu atubariki, abariki ardhi yetu. Amen. Abariki taifa letu. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia na wote tulifanya dhambi tukapungukiwa na utukufu wa Mungu. Neno la Mungu linasema Adamu na Eva ndio walikula tunda, mtu wa Mungu. Lakini hadi leo tunatubia dhambi ya Adamu na Eva. Unaweza kusema mi Adamu simjui, Eva simjui, tena sikuwepo. Hapana, ardhi ilibeba ile laana. Ardhi ilibeba ile kesi. Ardhi ilibeba yale mateso. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tujifunze hapo ya kwamba ardhi inatunza kumbukumbu. Amen. Hadi leo hii, mtu wa Mungu, inatupasa kuokoka. Amen. Ili kukataa ile laana aliyopitisha Adamu na Eva. Na kwa mtu mmoja baraka iliingia ulimwenguni. Nani? Yesu. Alikufa msalabani, akamwaga damu yake. Damu yake ikaanguka kwenye ardhi, ikaanza kunena mema. Amen. Ya kwamba nimewakomboa, nimewalipia madeni, nimewafutia kesi. Amen. Ardhi inatunza kumbukumbu ya wewe kuponywa na Yesu. Kwa hiyo mtu yoyote anayeokoka kwa jina la Yesu, ardhi inamfutia ile hasara. Amen. Inamfutia ile kesi. Amen. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni jukumu langu mimi na wewe sasa hivi twende mbele za Mungu, tukaombe toba, tukaombe taifa letu, tukaombe nchi yetu, tukamimine mioyo yetu. Ombea, mtu wa Mungu, chochote unachokiona kwenye ardhi yako, mahali ulipopakanyaga. Ombea mipaka yako, mtu wa Mungu. Ombea mipaka yako. Ombea, mtu wa Mungu, mikoa. Ombea miji yako, mtu wa Mungu. Ombea taifa. Ngoja nikupeleke kwenye neno tukaombe. Naomba nisomee Waebrania 4 mstari wa 16. Waebrania 4 mstari wa 16. Basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Mungu linatuambia kwenye Waebrania 4:16, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Mtu wa Mungu, unataka kumwona Mungu anakusaidia kwenye taifa ulilopo? Omba rehema. Amen. Kwa ajili ya taifa lako. Omba toba kwa ajili ya nchi yako. Amen. Na kila mtu sasa hivi, kwa ujasiri tulionao katika Kristo, kwa ujasiri tulionao wa imani, twende mbele za Mungu tukakikaribie hichi kiti cha neema. Tuombe rehema mbele za Mungu. Amen. Mtu wa Mungu, mahali ulipo, paza sauti yako ya shukrani kwanza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako. Tunakushukuru kwa ajili ya upendo wako mkubwa kwetu. Asante kwa sababu Roho yako Mtakatifu ameachilia neno hili kwetu, ya kwamba tuje mbele zako kwa rehema, ya kwamba wewe uko tayari kuturehemu. Nasi Baba tunakushukuru. Asante kwa ajili ya neno la usiku wa leo. Asante kwa ajili ya neno hili la wakati. Asante kwa ajili ya mbegu hii ambayo unaiachilia, kwa maana mbegu hii itachipuka. Asante kwa ajili ya roho ya maombi unayoiachilia. Asante maana watoto wako tutaomba. Asante kwa sababu hii mbegu ya maombi haitazimika. Asante maana
tunakuja mbele zako kwa toba. Asante maana uko tayari kutusikia Baba. Asante maana tunakuja mbele zako kama taifa. Asante maana unatusikia kama taifa. Asante maana kila mtoto wako atakayepaza sauti yake kwa ajili ya kuombea taifa, Baba, utasikia. Wewe umesema utasikia kutoka mbinguni. Wewe umesema utasikia. Nasi tunakushukuru maana umetusikia. Nasi tunakushukuru maana umetusikia. Nasi tunakushukuru maana mbingu zako ziko wazi. Maana mbingu zako ziko wazi. Maana mbingu zako zinatusikia. Nasi tunapokuja mbele zako kwa toba, tunakushukuru Mwokozi. Maana mbingu zako ziko wazi kutusikia. Nasi tunakushukuru maana tumemuona amiri jeshi wako amesimama. Tumemuona amiri jeshi wako amesimama. Naye amesema yuko upande wa Bwana. Nasi Baba tunapomoka kifudifudi. Nasi tunapomoka tunasujudu. Nasi Baba tunaomba toba. Baba tunanyenyekea. Baba tunanyenyekea. Baba tunaomba toba. Tunaomba toba na rehema. Tunaomba toba na jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Na taifa langu. Na taifa langu. La Tanzania. Niko mbele zako. Niko mbele zako. Na nchi yangu. Nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Kwa toba. Na rehema. Kwa ajili ya taifa langu. Nakuja mbele zako. Nakuja mbele zako. Kwa toba. Na rehema. Kwa ajili ya taifa langu. Ninaomba toba. Ninaomba rehema. Ninaomba toba. Ninaomba rehema kwa ajili ya Tanzania. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya mipaka ya Tanzania. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maziwa, kwa ajili ya mito, kwa ajili ya bahari, kwa ajili ya mchanga wa Tanzania. Kwa jina la Yesu. Neno lako linasema kwenye Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kusamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu wangu, Baba yangu, tunaomba uponyaji kwenye nchi yetu. Tunaomba uponyaji kwenye nchi yetu. Tunaomba toba kwa ajili ya watu wa Tanzania. Ponya mioyo yetu. Ponya mioyo ya Tanzania. Ponya mioyo yetu. Ponya mioyo ya watu wa taifa la Tanzania. Ponya mioyo yao. Ponya mioyo yao. Ponya nafsi zao. Ponya nchi yetu. Ponya nchi yetu. Ponya ardhi yetu. Ponya michanga yetu. Ponya mipaka yetu. Rekomanda kabade. Mtu wa Mungu, nenda mbele za Bwana. Omba toba na rehema kwa ajili ya taifa lako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele zako usiku wa leo. Baba, tunakuja mbele zako tunanyenyekea. Baba, tunakuja mbele zako kwa kuomba. Baba, tunakuja mbele zako kutafuta uso wako. Baba, tunakuja mbele zako tunaziacha njia zetu mbaya. Baba, tunakuja mbele zako kwa toba. Baba, tunakuja mbele zako kwa rehema. Baba, tunakuja mbele zako kama taifa. Tunaleta taifa letu la Tanzania. Tunaleta nchi yetu mbele zako. Baba, tunaomba toba na rehema. Baba, tunaomba toba na rehema. Baba, tunaomba toba kwa upya. Baba, tunatubu kwa upya. Baba, tunaomba toba. Baba, utusamehe. Baba, uturehemu. Utusamehe kama taifa. Uturehemu kama taifa. Uturehemu kama mmoja mmoja. Uturehemu kama taifa. Yesu, turehemu katikati ya ghadhabu. Baba, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Baba, kumbuka rehema katikati ya ghadhabu. Baba, kumbuka rehema. Rehemu taifa letu. Rehemu taifa letu. Rehemu ardhi yetu. Rehemu ardhi yetu. Yesu, turehemu. Yesu, turehemu. Tunasimama kama taifa. Tunaomba toba. Tunaomba rehema. Tunaomba toba. Tunaomba rehema.
umetukusanya, wewe umetuita, tumesikia sauti yako, nasi Baba tumeitika, nasi Baba tumeingia kwenye maombi, tumeingia kwenye saa ya maombi. Tunaombea nchi yetu, tunaombea taifa letu, tunaombea mipaka yetu, tunaombea wote wa asili. Rekomanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, rehemu taifa letu, rehemu taifa letu, rekomanda kabade, Zoromanda, Zoromanda kabade, tunamwaga damu, rekomanda damu ya Yesu, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, Zoromanda kabade, rekomanda kabade, Zoromanda kabade, Zoromanda kabade, kwa Tanzania, inene mema kwenye ardhi, inene mema, inene mema, inene mema kwa Tanzania, inene mema kwenye mikoa ya Tanzania, inene mema, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ile ya msalaba, damu ile ya agano jipya, tunanyunyiza Tanzania, tunanyunyiza kwenye mipaka, tunanyunyiza kwenye mipaka, tunanyunyiza kwenye ardhi, tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ile ya utakaso, damu ile ya utakaso, damu ile, damu ile ya kuoshwa, damu ile itutakasayo, ya mwanakondoo, ya mwanakondoo. Neno lako linasema ziwe safi, ziwe safi, nguo nyeupe, nguo nyeupe, nguo nyeupe, nguo nyeupe, maana tumeoshwa kwa damu ya Yesu, maana tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Nasi tunasema iwe safi Tanzania, iwe safi Tanzania, tumeoshwa kwa damu ya Yesu, tumeoshwa kwa damu ya Yesu, tumeoshwa kwa damu ya mwanakondoo, tumeoshwa kwa damu ya Yesu. Tunaiosha mipaka ya nchi ya Tanzania, uturemu, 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 uturemu. Wewe umesema kwenye nyakati, nasi Baba tunasimama kwa ujasiri, maana umesema ikiwa watu wako walioitwa kwa jina lako watajinyenyekeza na kuomba na kuomba na kutafuta uso wako na kusiacha njia mbaya, wewe umesema utasikia, wewe umesema utasikia toka mbinguni, utasikia toka mbinguni, utasikia na utaiponya nchi yetu. Nasi Baba kama taifa tunaomba rehema, tunaomba rehema Baba. Kama taifa tunatubu, kama taifa tunatubu mahali popote ambako hatukusimama kwenye nafasi, waombaji uliotupa neema ya kuwepo Tanzania, hatukusimama kwenye nafasi, turehemu, tusamehe, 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 turehemu mahali popote ulipotegemea, tutasimama kwa umoja, tuombe damu ya Yesu itutakase, ukatafuta mtu atakayetengeneza bomu, atakayejenga bomu, kwa damu ya Yesu, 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 unasema ukapata kama taifa tunaomba utusamehe, uturehemu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana wa Daudi, uturehemu, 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 uturehemu. Unasema nikatafuta miongoni mwao, ukatafuta mtu ndani ya taifa, ukatafuta mtu atakayesimama juu ya kuta, ukatafuta mtu atakayesimama ili akailinde bomu. Zorobasha, Zoromanda Baba, uione damu, damu ya Yesu, uione damu ile ya utakaso, damu ile ambayo kwa
kupigwa kwake Tumevaa sisi magunia, tulipona, kwa Tumevaa kupigwa magunia, kwake Baba yangu. sisi tuliwekwa huru. Yesu turemu, Zoromanda kabali. Yesu turemu, Zoriamanda Yesu kabali. mwana wa Daudi, Zoriamanda kabali. tunakuja mbele Zoriama zako, shapatai. tunakuja kama Zoraka taifa, basharama. hatuji mmoja Zoraba mmoja, sharamani. tunakuja kama Zoraba taifa, sharamani. tumeshika bendera, Zoriakamanda kabali. tumeshika bendera, Rekoma bendera saramani. ya nchi yetu Jerekomanda. Baba, tunapomoka Zorokoma baba. reposotaya, Zoraba sharama. reposotaya, Lekopataya. reposotaya, Zoraba sharama. uturehemu, Zoraba sharama. uturehemu, Zoramanda Yesu kababa baba wewe, baba baba. uturehemu, Tunamwaga damu ya Yesu uturehemu, kwenye nchi tusamehe. yetu, kwenye taifa letu. Uturehemu, Sikia tusamehe. kilio chetu Baba. Uturehemu, Sikia dua tusamehe. yetu Baba yangu. Tunanyunyiza damu ya Sikia Yesu vilio vya watoto kwenye wako. bendera ya Tanzania. Soko baba. Tunanyunyiza damu ya Zoroba Yesu basharamanda kwenye kaba. nchi ya Tanzania. Zorobo sharamanda baba. Tunanyunyiza damu ya Zoria Yesu masharamanda. kwenye ardhi ya Wote Baba kama Tanzania. taifa. Tunanyunyiza damu ya Tumetenda dhambi Yesu, Baba. damu ya Yesu kwenye Tumepungukiwa na mipaka. utukufu wako. Yesu Tunaomba turehemu, utusamehe. Yesu Tunaomba turehemu, utusamehe. katikati Tunaomba ya uturehemu. ghadhabu. Tunaomba Baba, kumbuka utusikie. rehema. Tunaomba Katikati utusaidie. ya ghadhabu. Tunaomba Baba, utuponye. kumbuka rehema. Tunaomba uponye nchi Uturehemu, yetu. Yesu. Zaraba sharamanda kabadi. Kwa mamlaka ya jina la Jeroba Yesu Kristo, saramanda. Mtu wa Yesu Mungu, paza sauti tunanyenyekea, yako ya toba na rehema mbele za Bwana. Yesu tunanyenyekea, Paza sauti tunaomba yako ya toba na uturehemu, rehema. tunaomba uturehemu, Paza sauti yako ya rehemu toba miji na yetu rehema. Yesu. Paza hiyo sauti mtu wa Oh Mungu. Yesu Paza hiyo turehemu sauti Baba, mtu wa Mungu. oh uturehemu Paza kwa hiyo damu ya sauti mtu wa Yesu, Mungu. oh Shika uturehemu kwa mshanga damu ya wa kwenye agano ardhi yako, jipya, mtu wa Mungu. oh uturehemu kwa Rakaba damu ya sharama. agano jipya. Neno la Mungu Baba, linasema damu ya tunalia Yesu kwa ajili ni ya damu taifa iliyo bora. letu, kwa ajili ya Zoromanda Tanzania. kabade. Ni Baba, damu shuka iliyo njema, utuokoe. zokobasha. Baba, shuka Tunamwaga damu ya utusaidie. Yesu Baba, shuka kwenye mchanga wa ardhi utuponye. yetu, Reko kwenye na mchanga wa taifa masakataya. yetu. Ripoko riana Zokorobo sharaba saramanda masakataya. kabale. Zekoriana Zorobo mande. shabasa. Ripoko riana Zorobo sharaba masakataya. babasara. Erepo Zoraka sokoriana masaraba mande. bababa. Rapa Rekoma sekoriana sharaba sakara. masakataya. Ponya mioyo Baba, ya Tanzania. uturehemu. Baba, ponya Baba, mioyo ya uturehemu. Tanzania. Baba, Mioyo ya watu uturehemu. iliyojeruhika. Katikati Mioyo ya ghadhabu watu yako. iliyofikwa na misiba. Wewe kumbuka Mioyo ya rehema. watu inayoomboleza. Wewe kumbuka rehema. Mioyo ya watu Wewe inayolia kumbuka na rehema. njaa. Mioyo ya Wewe watu kumbuka inayolia na rehema. kiu. Wewe Mioyo ya watu kumbuka iliyojaa rehema. hasira. Wewe Mioyo ya watu kumbuka iliyojaa rehema. uchungu. Wewe Tunanyunyiza kumbuka damu ya Yesu. rehema. Tunaomba Baba, uiponye mioyo yetu. katikati ya Tunaomba ghadhabu. uponye mioyo Wewe yetu. kumbuka rehema. Tunaomba uiponye mioyo yetu. Uturehemu. Kaya manda. Uturehemu. Kaya manda. Neno lako Yeko linasema manda wewe kaba. mwenyewe Zoko utasimama manda kabali. na kuirehemu Zorobo Sayuni, shabasa. maana muda wa Zorobo kurehemiwa shakaba. umewadia. Zokoro manda. Baba, tunaomba Zorobo usimame sha- Zorobo na sha- kuirehemu Zorobo Tanzania. sharamanda. Baba, Zorobo tunaomba sha- usimame Zorobo na ulirehemu rehemu taifa letu, Rehemu Baba. maana muda Reko, wa zoko, kuhurumiwa zoko romanda. umewadia, Reko manda. maana muda Reko manda. wa kurehemiwa Reko manda. umewadia. Reko manda. Yesu Zoko turehemu, bashaya. Yesu Zorobo turehemu, bobo. Yesu Zorobo turehemu bobo. kwa damu ya Zorobo Yesu, bobo. kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu turehemu. Jaramanda kabali. Yesu Haya turehemu. manda kabali. Kama taifa Mavazi yetu turehemu. yafuliwe. Mavazi ya Baba, nchi yafuliwe. umesema, Bendera ya nchi yetu Baba, zifuliwe kuoshwa Baba. kwa damu Zoko manda kabali. itutakasayo Zoro masharama. ya kondoo. Maneno yetu Baba, Baba ututurehemu. yafuliwe kwa damu ya Yesu. Baba, ututakase. Fikra zetu Baba. Baba, Mawazo ya utuoshe. mioyo yetu Baba. Baba, utuoshe. Zokoro manda kabali. Tunapoweka Zorobo. mikono yetu Zoroba shai. kwenye bendera Zoroba ya shai. Tanzania. Zoroba shabasai. Baba, Zoko. uturehemu. Zoromanda Baba, kabali. uturehemu. Rekomanda kabali. Baba, utusamehe. Baba, utusamehe Oh, kama Baba yangu, nchi. Baba yangu, Baba, Baba yangu. uponye nchi Baba yetu. yangu, Baba yangu. Baba, utusamehe Ponya kama wazazi wetu. taifa. Ponya wazee Baba, wetu. utusamehe Ponya kama watoto nchi. wetu. Damu Ponya yako wote Yesu. waliofikwa na Damu maafa. yako Yesu. Ponya mioyo Damu yetu. yako Ponya itufariji. Baba yangu. Damu Ponya yako Baba Yesu yangu. itufariji. Ponya Baba Damu yangu. yako Yesu Ponya nchi itufariji. yetu Baba. Ponya Damu Baba yako yangu.
Yesu. ponya baba Damu yangu, yako Yesu. ponya majeraha, Ituponye. ponya mioyo yetu, Ituponye. ponya hasira zetu, Ituponye. ponya maisha yetu, Ituponye. ponya nchi yetu, Ituponye. ponya baba yangu, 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 Ituponye. ponya baba Damu ya yangu. Yesu. Zokoma. Damu ya Yesu. Haya manda kabadi. Damu ya Yesu. Oya baba baba. Tunanyunyiza damu ya Yesu. Saramanda baba. Tunanyunyiza damu ya Yesu. Saramanda baba. Tunanyunyiza damu ya Yesu. Mama. Tunanyunyiza damu ya Yesu. Tunanyunyiza Zoko damu ya kama Yesu. saramande. Damu ile agano Zorobo jipya. sharamande. Damu ile inenayo mema. Usitupungukie. Ikanene mema juu ya Tanzania. Usitupungukie. Neno lako Usipungukie taifa linasema letu. damu ya Yesu inanena mema kuliko damu ya Abili. Damu yako Yesu inene mema. Inene mema kwenye taifa la Tanzania. Ripoko saya. Damu yako Yesu inene mema. Yekoriana masakataya. Baba tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Tunanyenyekea. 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 Mwana wote. Baba yangu mimi na moyo wako. Tumepungukiwa utukufu Kaka yangu mimi na wako. moyo wako. Ponya nchi yetu. Dada yangu, mama yangu, mimi na moyo wako. Jokoro manda kabade. Ponya nchi yetu. Zorobo shaya. Ponya nchi Zoroba yetu. sharamani. Ponya taifa Zoroko letu. manda Baba kabade. Zorobo uturemu. sharamani. Baba Kaya uturemu. masaramani. Katikati ya Zoro ghadhabu. manda kabade. Baba kumbuka rema. Karabasakarama. Baba kumbuka Zaraba rema. sharamanda kabade. Baba Neno yangu. lako linasema Boyo manda baba yangu. kwenye maombolezo 3:22 ni huruma zako kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako hazikomi. Yesu uturehemu tusiangamie, kama taifa tusiangamie. Rehema zako zitifa, rehema zako ambazo hazikomi, rehema zako Yesu, rehema zako Yesu, rehema zako Yesu, rehema zako Yesu. Tunaomba rehema zako, tunaziita rehema zako, tunaziita rehema zako Baba, katikati ya ghadhabu. Baba kumbuka rehema. Yesu kumbuka rehema. Yesu kumbuka rehema. Ponya nchi yetu, ponya ardhi yetu, ponya taifa letu. Riko na masakataya, ponya watu wa Tanzania. Baba watie moyo, wewe mfariji wa ajabu, wewe mfariji wa kweli. Yesu tufariji katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyunyiza damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Na nyunyiza damu ya Yesu. Na nyunyiza damu ya Yesu. Ile ya mwana kondoo. Ile ya mwana kondoo. Kwenye nchi yangu. Kwenye nchi yangu. Kwenye taifa langu. Kwenye taifa langu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Funika nchi yangu. Funika nchi yangu. Funika taifa langu. Funika taifa langu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inayonena mema. Inayonena mema. Funika nchi yangu. Funika nchi yangu. Nena mema. Nena mema. Juu ya nchi yangu. Juu ya nchi yangu. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki taifa langu. Mungu bariki taifa langu. Mungu bariki nchi yangu. Mungu bariki nchi yangu. Mungu bariki watu wa Tanzania. Mungu bariki watu wa Tanzania. Mungu ponya mioyo ya Tanzania. Mungu ponya mioyo ya Tanzania. Mungu linda amani ya Tanzania. Mungu linda amani ya Tanzania. Mungu linda uoto wa Tanzania. Mungu linda uoto wa Tanzania. Mungu linda mipaka ya Tanzania. Mungu linda mipaka ya Tanzania. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, sema sala hii: Bwana Yesu. Bwana Yesu, usiku wa leo. Usiku wa leo. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. Ninakupokea wewe. Ninakupokea wewe. Kwenye taifa langu. Kwenye taifa langu. Ninakukaribisha. Ninakukaribisha. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Kwenye taifa langu. Kwenye taifa langu. Kwenye taifa la Tanzania. Kwenye taifa la Tanzania. Karibu. Karibu. Kwenye taifa letu. Kwenye taifa letu. Kwenye taifa la Tanzania. Kwenye taifa la Tanzania. Lifunike. Na damu yako. Na damu yako. Lilinde. Lilinde. Na damu yako. Na damu yako. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Leo hii. Kwa pamoja. Kwa pamoja. Tunapaza.
tunapaza sauti zetu, tunamkataa shetani na mipango yake na ila zake na uovu wake kwenye taifa letu la Tanzania. Tunalitoa taifa letu la Tanzania, taifa letu na nchi yetu mikononi mwako. Bwana Yesu, ulilinde na ulitunze kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, Roho wa amani, Roho wa uwezo, Roho wa ujasiri, Roho wa upendo, Roho wa tulize nchi yetu ya Tanzania kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, usiku wa leo sijihesabii haki yoyote. Usiku wa leo ninakupokea moyoni mwangu. Karibu nifariji moyo wangu, uponye moyo wangu, ponya majeraha yaliyo ndani ya moyo wangu. Kwa jina la Yesu ninakupokea Yesu Kristo moyoni mwangu. Kuanzia sasa uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Amen. Basi mtu wa Mungu, kwa kusema hivyo utakuwa umeiombea nchi yako ya Tanzania, na Roho Mtakatifu amenisisitiza, mtu wa Mungu, siku ya kesho, siku ya Ijumaa, kila mtu anayeweza kufunga afunge, aombe maombi haya ya toba. Tutayarudia asubuhi, jioni saa 9, usiku saa 3 na usiku saa 9 za usiku. Tutalia kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Wewe ambaye unaweza kufunga masaa 12, basi utafunga siku ya kesho. Na Mungu akubariki sana. Mtu wa Mungu, usiache kutamka neno la toba na rehema kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Na wewe unapopata ujumbe huu, mwambie na mwenzako ya kwamba ni muhimu. Roho Mtakatifu ametukusanya, ametuita, mtu wa Mungu, tuombee nchi yetu. Mzigo ushuke ndani ya moyo wako. Wewe ni sehemu ya nchi hii, ni sehemu ya taifa hili. Yoshua alimuuliza yule jemedari, uko upande wa nani? Alimwambia, niko upande wa Mungu. Hakuwa upande wa mtu yeyote, alikuwa upande wa Mungu. Mtu wa Mungu, usiwe upande wa mtu yeyote, kuwa upande wa Mungu. Na kama uko upande wa Mungu, omba toba na rehema kwa jina la Yesu Kristo. Basi nyanyua sadaka yako ili niweze kuombea. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya sadaka zetu. Mungu, tunaponyanyua sadaka hizi mikononi mwako, tunaomba uzibariki. Tunaomba uponye nchi yetu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Basi mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Narudia tena, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716052202. Lakini pia kama utakuwa na changamoto yoyote, unahitaji maelezo zaidi, unahitaji kujiunga kwenye magrupu yetu ya maombi, basi utatupigia kwenye namba 0655188869, 0655188869 au 0716052202. Tutapokea, tutakuunga kwenye magrupu na tutakupa utaratibu ili tuweze kuendelea kuomba. Na Mungu atubariki. Mungu bariki Tanzania. Mungu bariki taifa letu kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
itutakasayo ya kondoo. Siwe safi, uwe nyeupe, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo ya kondoo. Siwe safi, uoje neno, umeoshwa kwa damu ya kondoo. Atakapokuja bwana harusi, uwe safi kwa damu ya kondoo. Yafaye kwenda mbinguni, mavazi yafuliwe kwa damu ya kondoo. Kuoshwa kwa damu itutakasayo